menetapmu pada media. Cek menetapmu pada media. Panik ini kita niki dia. Shamba.
Sawasawa watoto. Watoto walau, atumkaribishe mwalimu wetu. Karibu dada Debora kwa mahubiri ya watoto. Even happy and you know, say amen. Even happy and you know, shout amen. Even happy and you know, and you really want to show that you're happy and you know, shout amen. Nani atatuombea? Tulipokuwa tunaenda mtoni tulikutana na nyanya. Mzee akatuambia tumsaidie,
tumpeleke mpaka kwake. Tukampeleka mpaka kwake. Tulipofika nyumbani kwake tukapata hana chakula, tukakuja nyumbani, tukachukua chakula kwa huko kwa fridge tukampelekea, tukampikia, tukakula pamoja na yeye, akafurahi, akasema siku nyingine tena twende tufanye nini? Tumtembelee. Walipoambia mama yao hivyo, mama yao hakuacha. Mama yao alichomwambia ni kwamba ni vizuri mmefanya, mjakosea. Na hivyo basi ndivyo tunahitaji sisi kama watoto tuwafanyie wale ambao ni wafukwa kwetu, wale ambao wana mahitaji, mahitaji mbalimbali. Kama huyu yule alikuwa na mahitaji, alikuwa anahitaji chakula na wakamsaidia. Mama yao hakuwapanisha, akawaambia waende wampeleke kwa yule nyanya wakamuone. Wakaenda wakafika kwa yule nyanya, wakakaa pamoja na yeye, na baadaye wakamhamisha, wakampeleka kwa mnasemaje? Nasemaje? Haya, mimburu basi yetu inatoka from the book of Leviticus chapter 19 verse 18. Nani atatusomea? Leviticus 19 verse 18. Inasema aje? Do not take revenge on anyone or continue to hate him, but love your neighbor as you love yourself. I am the Lord. The Bible has told us to love your neighbor as you love your neighbor as you love ya. Na Mungu awabariki. Do you like my story?